Njoo tuangalie tumefanyaje katika Word kutengeneza bendera za nchi mbalimbali. Twende. Okay, mimi nitaandika Tanzania. Angalia kuandika kwako tumia mwandiko huu hapa. Chagua hizi herufi yote katika hizi. Mimi nitachagua hii. Okay, sasa hivi njoo hapa. Ingia kwenye shadow, mwambie more. Atakufungulia hii sehemu. Hii sehemu ikifunguliwa, hii ni sehemu ya format kuhusu Word. Yaani unaweza kupaka rangi unavyohitaji mwenyewe. Sasa katika style ya kupaka rangi iko aina mbili. Hii atakufungulia sehemu ya shadow kwa sababu umechagua shadow. Njoo hapa chagua hii. Bonyeza hii A. Sisi tunataka kwenye A na tunataka filling hii ya kujaza rangi, sio outline. Outline ni mstari ya nje. Nikija hapa nichagua solid kwa mfano, nikaweka labda rangi hii au rangi hii, utakuta kuna rangi kwa nje. Kwa nini sio? Ni lazima uselect. Kwa maana select kwanza maneno yako. Sasa hivi nikija hapa nikaweka rangi, utakuta kuna rangi hii outline. Sasa tutaki outline. Sasa tutaki hii. Tunataka kwa tunataka hii hapa. Tunaongea ki advanced squeeze. Word na kutoa kizunguzungu, si ndio? Maruerue tu mtu akiwa anatumia Word anaandika kwenye kompyuta anaona kama uchawi. Hapo chini kuna form jaza. Okay, nikija hapa, nini kinafuata? Sisi tumesema tutachukua nini? Fill. Chagua hii gradient. Hii inakugia zaidi ya setting katika upande wa mwagaji rangi, yani upakaji rangi. Inakupa rangi zaidi ya moja. Sababu ya mwanzo ni rangi ya kawaida, fill ya kawaida ni rangi ya kawaida. Hapo utaweka rangi zaidi ya moja. Umeona? Kakuwekea rangi hapa. Sisi tutachange hizo rangi, tuweke rangi ambazo tunazozitaka. Njoo tuangalie. Tanzania bendera yake kuna kijani. Wanasema kijani inahusu nini eti? Rangi ya kijani inahusu nini? Sinakuuliza wewe. Okay, hii inahusu misitu. Okay, mimi nitakuja hapa. Nchi yetu ni ya kijani. Nitaweka rangi ya kijani. Rangi inayofuata unaijua? Rangi ya njano. Kwa nitakuja hapa nitaweka rangi ya njano. Inayofuata nyeusi. Weka rangi nyeusi. Kakuwekea hapa vitu kibao. Hapa nitaweka rangi nyeusi. Inayofuata njano tena, si ndio? Simple eti. Bendera ya Tanzania rahisi kuitengeneza. Nitakuja hapa nitaweka njano nyingine. Njano ni rangi ya nini eti? Madini. Utafeli mtihani mwepesi tu. Sijui achekechea. Okay. Bado rangi gani imebaki hapo? Bado rangi nyeusi nitatumia hii. Sababu hii ndio njano. Rangi nyeusi hapa. Njoo ya mwisho kabisa ni rangi gani? Eti nyeusi du. Mimi nimefeli. Inatokea muda mwingine mtu unakuwa umefeli kumbe sija kusudia kufeli. Nitakuja hapa nitabonyeza nini? Rangi ya blue bahari, wanaita blue bahari au blue mpauko. Warabu wanaita labani ya maziwa. Sijui wamefananisha vipi na maziwa mia nusu. Okay, njoo tucheze na hii sasa. Cheza na hizo rangi mpaka zikae sawa. Kwa hapa na rangi ya kijani mbona sio nivute ili ione. Rangi ya kijani hapo imekuja, si imetosha? Imetosha, ipeleke kidogo ya. Hapo imetosha. Njoo tuivute tena rangi nyeusi, hii rangi ya nani pia tuivute tuione. Twende rangi nyeusi hapo imekuja, acha tuipeleke mbele isiingilia. Tuipeleke mbele kwa rangi nyeusi hapo na hapo imetosha hizo. Hapo imetosha. Njoo tuweke rangi kijani. Kama unataka kucheza vizuri unaona kama inakubana, endelea kusogeza kupeleka mbele, unaona inakuruhusu kupeleka mbele mpaka uone kila kitu live. Okay, mimi nitacheza hapa. Bado hii ya kijani kama sijaona kama haijaiva sana, nitaongeza rangi nyingine hapa ya kijani. Kifupi mwenyewe unamalizia tena kazi hii, si ndio? Okay. Na hapa nitaongeza tena rangi nyingine ya kijani. Wewe bonyeza tu itakuletea kitu kipya. Mpaka hapo ni rangi ya kijani. Ni rangi ya njano naita. Na hii ni rangi nyeusi. Rangi nyeusi pia na hata niongezee nyingine. Kwa zote nimeziwekea mbili mbili. Unaweza kukata zaidi ya moja kutokana na kazi yako. Of course tunacheza, tupo kwenye tumechukua kozi, kwa tuna refresh tuingie kwenye kozi nyingine. Kuna mmoja alituambia mbona mautunda tu yao nilikuja siku 2-3 kalala mitini. Tunaendeleza. Mautunda yataendelea na tulisema trick zitaendelea kama hakuna kozi. Kwa acha tuweke hizi kozi, hizi trick zina tuongezea heshima. Hizi trick ni heshima kwako kama ni advanced. Umeelewa? Okay. So unaingia mtaani mtu wa kawaida tu anakutoa kamasi. Inamaanisha bado hujaiva. Okay, nimetoka hapo. Bendera hapa imeisha. Ungeata naambia lakini bendera tisi haijakaa hivi mstari, si imenesa kidogo, simple. Ndio hapa. Select tena. Kuna kitu hapa kinaitwa angle. Yaani mwandiko wako ulale uamke ufanyaje? Ndio hapa cheza na hii sehemu. Sasa tutacheza tu. Umeona? Imelalia hivi, sitaki ilalie hivi. Tanzania imelalia hivi. Sijamaliza bado. Nishamaliza. Hii simple.
Palestina ilikuwaje? Palestina inahitaji uwe na mahesabu zaidi. Kwa maana utaandika pale. Of course ukishacheza hivyo maana rangi maandiko yako ukiandika sasa hivi unakuja na mwandiko huo. Kwa hiyo kuchange utachange baadaye. Okay. Kwa mfano Palestina imekuwaje? Hapa kuna mchezo kidogo. Hii utapaka rangi peke yake na hii utapaka rangi peke yake, alafu hizo zingine utapaka rangi ambazo zimebaki. Simple. Hii ni K. Okay. Ningeanza niambia sasa mbona utuoneshe okay. Lakini ungetaka kila kitu muoneshe hapa, hapo umeona hapo. Okay. Nitapaka rangi, nitabadilisha hizo rangi zote, sizitaji. Hii inajitegemea kama kinaweza kuchange. Okay, tumesema hii peke yake, rangi ya bendera ya Palestina ziko ngapi? Ziko sijui 4. Kuna nyekundu, nyeusi, nyeupe. Kuna nyekundu, nyeusi, nyeupe na kijani. 4 ya. Kwenda kuja hapa. Rangi ya mwanzo nyekundu. Kwenda kuja hapa nitaambia niweke rangi nyekundu. Pap. Hii nyekundu. Okay, baada hapo nitakuja kuweka rangi gani? Nyeusi. Hii ndio nyeusi, afu mwisho rangi ya kijani hapa. Basi ndio mwisho. Hizi zingine nafuta huko. Hazina kazi. Nyeusi na kijani. Sema hii nyekundu inachukua sehemu kubwa katika herufi hii. Ikiwezekana ijaze kote huko. Hii ni nyekundu. Chini hapo utaiweka rangi nyeusi, rangi ya kijani. Alafu juu huku weka rangi nyeusi huko. Juu kabisa. Okay. Taongeza rangi nyekundu hapa. Okay, tuna rangi nyekundu. Nyeusi haijakaa vizuri. Kwa nitaishusha hii nyeusi. Inavurugika kidogo hii katika upande wa ulalaji. Njoo hapa angalia style ya ulalaji. Nataka ilale vipi? Inatakiwa iwe hivi. Unaona hiyo nyeusi ishuke kichini kidogo. Alafu cheza nayo hapa. Cheza nayo hapa. Umeona? Kwa hapo tuna nyeusi na rangi hiyo. Njoo hapa. Utapanga vizuri mwenyewe. Hapa tutaweka rangi gani? Hapa tutaweka rangi nyeupe. Rangi nyekundu katikati. Alafu huku juu tutaweka rangi nyeupe. Rangi nyeusi itaendelea, rangi nyeupe na kijani. Mstari huu hii peke yake hii sehemu hii. Alafu hii kutamaliza huku simple. Kwenda kuja hapa nitaweka rangi gani? Ya juu kabisa, nyeusi kama kawaida. Nyeusi kidogo, inakuwa kijipande tu. Hapo tutaweka nyeusi. Hapo weka nyeusi, nyeupe na kila kitu. Hapa nitaweka nyeusi. Hapa ifanye iwe nyeupe. Ila iwe ndogo ndogo tu, sio kubwa kivile. Okay, so mimi naiweka na hii ziwe na nguvu. Nyeupe hizi hapo. Hii ya njano itoe. Acha tuikuze. Sisi tupo hapa. Hapa na nyeusi na nyeupe. Okay, bado nyekundu hapa. Ukicheza na angle ikae sawa, mstari mweusi upo kwa sawa. Ongeza rangi nyeupe nyingine hapo. Tumaliza hiyo. Hiyo simple. Select yote hii. Weka nyeusi, nyeupe, kijani. Nyeusi, nyeupe, futa hii. Mwisho kijani. Imehala na tuweke hii sawa. Hiyo sawa. Unasemaje? Think computer training be modern or professional?